Haya ni mahubiri ya kwanza ya kufungua mateke. Nitasoma chapati moja. Rusi akaingiwa na nia ya kusafiri. Satani mkuria. Satani yako na biashara. Nataka kuweka katika line ya Safaricom. Maybe you're there chewing meat. Labda uko hapo unatafuna nyama za chui. Kama unakula hapo kando. Fanta min Galilaya. Akawapata wakikula ugali huko Ulaya. It's time to remove your sandals. Look in your hat very well. Angalia ndani ya kofia yako. Skip big. Ukitoa kubwa. Unapata beseni kubwa. Ukitoa ndogo. Unapata beseni ndogo. Nunua kila mtu.